Leo ni siku ya furaha kwa maana tumekwenda kumaliza mwaka. Na mbele ya kuimba nitakwenda kushukuru kanisa hili. I just want to thank the church before I sing. Nitakwenda kushukuru mtumishi wa Mungu. I'm going to thank the man of God. His Excellency Pastor Francois. Ni baba alinibariki nilipoingia hapa kutoka Afrika. He's the man that blessed me when I came here from Africa. Ni mtumishi wa Mungu ana uchoyo. Ni the man of God that is not selfish. Ilikuwa mtemi stress. It was in 2013. Anijui. He didn't know me. Alinikutana sehemu niko naimba tu. If he saw me singing. Alikuwa nikaa kwenye kiti. He was sitting on a chair. Akasikia Mungu anamgusa ndani ya maisha yake. And he felt God touching him. Mungu akamwonyesha kama huyu kijana iko na moto wa Mungu ndani yake. And God showed him that this man has a fire of him. Akuniomba namba simu. He didn't ask me for the number. Alitafuta namba simu kwa watu wengine. He looked for the number to somebody else. Akanitafuta. And he was looking for me. Akasema kijana anataka kuja kutembelea nyumbani. He said, my brother, I want to see you in your house. Nitumie address ya nyumbani. Send me your address. Nikamweleza mke wangu tukamtumia address. And I told my wife and we sent the address. Mtumishi wangu alipofika nyumbani akanibariki. And the man of God came to my house and blessed me. Na baraka aliyonibariki inaendelea kuzidi 100 kwa 100 kila siku. And the blessing that he gave me still continue years and years. Kweli nawaeleza kweli huyu mtumishi wa Mungu ana uchoyo. I'm telling you the truth, this man of God is not a selfish man. Aliniita akanipeleka kwenye masomo ya pastoral counseling. He took me to the counseling pastoral. Ilikuwa kabisa mtu wangu alikuwa na mimba kubwa ya mtoto wangu wa kwanza. And my wife was pregnant with my first child. Tulikuwa nakuja kwenye mvua tunaenda kwenye shule hili. And we're coming from the rain and going to a school. Nikasema siku moja nitapata bahati ya kushukuru kwa ajili ya mtumishi huyu. I said like one day I will have a chance to testify for this man. Na ile kibali amenipa ile karatasi inaongeza zile karatasi kwa karatasi sema amen. And the paper certificate that he gave me give me more and more certificates. Namshukuru mtumishi wa Mungu. I thank the man of God. Kupitia Mungu ndani yako. Through you God use you. Na ndio nakubarikiwa kiroho. And I'm blessed today. Bwana awabariki. May God bless you. Praise and worship mje kutusaidia jamani. Karibu. Amen, amen. Receive my praise, O Lord.
Amen.